Na nimejitolea nije kusaidia ndugu zetu wa boda boda ili kile kidogo ambacho tunaweza fanya pamoja tufanye pamoja wapate nafasi ya kukua. Hivyo hiyo ndio lengo kubwa ambalo nilifanya nije. Lakini isitoshe. Nataka nichukue fursa hii tena kwa sababu nilitaja kwa radio mara nyingi nikisema asante sana kwa wale wote ambao walinipigia kura. Na hata wale ambao hawakunipigia kura. Mimi nasema asante. Hiyo ni demokrasia. Sasa wakati unakuadia wa kupiga kura tena. Si namna hiyo? Si 2017 imeingia? Timu. Mara moja peke yake. Tukasimamisha Michael Wamalwa kijana. Marehemu mara moja peke yake. Alafu mimi bwana Musalia Mudavadi nimesimama mara moja. Lakini ukiangalia Uhuru amesimama mara ngapi? Mbili. Kibaki alisimama mara ngapi? Tatu. Raila amesimama mara ngapi? Sasa kila mimi nataka tujue kama tunataka Wakenya wafahamu pia sisi tunataka hiyo kiti. Ni lazima tujifunze kusimamisha candidates wetu zaidi ya mara moja. Tunaelewana kabisa? Kwa sababu tukisema utakuwa kileta mtu mpya kwa uwanja every 5 years, huyo mtu hatajulikana katika sehemu zingine za taifa letu. Kwa hivyo mimi nawaomba tushikane vile mlinipatia round ya kwanza. Mimi nataka mnisaidie niende round ya pili na sasa